Nazia pale wa mstari wa ile Biblia inasema wakati huo ilibidi apite Samaria na akafika kwenye mji mmoja wa Samaria uitose Sikari, karibu na lile shamba ambalo la Yakobo alimpa mwanawe Yusufu, na huko ndiko alikokuwa na kulikokuwa na kisima cha Yakobo, naye Yesu alikuwa amechoka na kukawa alikuwa ametoka safarini, akaketi karibu na hicho kisima iliyokuwa yapata saa sita mchana. Mwanamke mmoja Msamaria akaja kuteka maji. Yesu akamwambia, naomba maji ninywe. Mstari wa nane. Wakati huo wanafunzi watu walikuwa wamekwenda mjini kununua chakula. Yule mwanamke akamjibu, wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria, yawezekanaje uniombe nikupe maji ya kunywa? Wayahudi walikuwa hawashirikiani kabisa na Wasamaria. Mstari wa kumi, Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu naye ni nani anayekuambia nipe maji ninywe, wewe ungalimuomba yeye naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akajibu, bwana, wewe huna chochote cha kuteka maji na kisima hiki ni kirefu, na haya maji ya uzima unayo utayapata wapi? Kwani wewe ni mkuu kuliko baba yetu Yakobo, ambaye alitupatia kisima hiki ambacho yeye pamoja na watoto wake na mifugo yake walikitumia. Yesu akamjibu, kila mtu anayekunywa maji ya kisima hiki ataona kiu tena, lakini yeyote anywaye maji ninayompa hataona kiu, kwa maana maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji ya kubujikayo uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, tafadhali nipe maji hayo ili nipate kukata kiu, nisipate kupata tena kiu, wala nisije tena hapa kuteka maji. Ukiangalia maneno haya Yesu wanazungumza na huyu mwanamke, wacha tusituruke mpaka mstari wa 22 ili niweze kuyataja. Ninyi wa Samaria mnaabudu msicho kijua, wacha turudi tuetua. Yesu akajibu mwanamke, niamini, wakati unakuja ambapo hamutamwabudu Baba katika mlima huu wala huko Yerusalemu. Ninyi wa Samaria mnaabudu msicho kijua, sisi Wayahudi tunamwabudu Mungu tunayemjua, kwa sababu wokovu unatoka kwa Wayahudi. Lakini saa yaja tena ipo ambapo wale waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Watu wanaoabudu namna hii ndio Baba anawatafuta. Mungu, verse 24, ni roho, na wote wamwabuduo inawapasa kuabudu katika roho na kweli. Basi tumesikia pale mazungumzo marefu ya Yesu na mwanamke Msamaria ambaye ako na shida ya wanaume, anatafuta wanaume, akiwatupa anaolewa, anatupa mwanaume anaolewa. Na hizi ndizo shida kama zile kila moja ako nazo, ambaye hajamjua Kristo. Watu wanakunywa pombe, wanadhania kwamba ile pombe inaweza kuwasaidia, na ukiuliza wengine wanakuambia sababu fulani zao kuingia katika ulevi. Utanakuambia, niko na shida na mke wangu, kila saa tunasosana, kila saa tunagombana, na itanibidi sasa niingilie ulevi kwa sababu sitaki kurudi nyuma tena nioe mke mwingine. Ninaona tu nikae na huyu, lakini sasa nikabidi nitumie bangi, nitumie dawa ya kulevya, nitumie pombe ili niweze kuzima na mambo mengine, niweze kunyamazisha
hali zingine bila kuambia nina shida kwa sababu sipati pesa, nilikosa kazi na hivi niweze kuishi tu maisha robo kwa sababu ninahitaji pesa na sina, inanipelekea madhara, inanipelekea hali fulani ya kutenda hizi dhambi kwa sababu mtu ambaye hana Yesu moyoni hawezi kupata tosheleko la maisha. Na tunakuja katika area ya pili ya Roho Mtakatifu. Tunaona huyu mama ako na shida, na wakati ule Yesu alikuja tu aliokoa. Aliokoa. Hatusikii Yesu akijaza watu roho sana, hapana. Hiyo haikuwa kazi yake kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni Mungu, ambaye ni Mungu mwana. Na kuna kazi ya Mungu Roho Mtakatifu. Na sasa Yesu hakujaza watu roho. Yeye aliwatendea miujiza kwa sababu kila walichokihitaji yeye mwenyewe kama Mungu mwana alikuwa na ule uwezo wa kukitenda. Na alimuomba Mungu, aliomba Mungu baba yake, akamwambia nitendee hii. Akainua mikate akamwambia, baba najua unanisikia. Aliombea Ela sana alipokufa, aliomba maombi yake akimwelekeza baba. Lakini kabla sasa akaona yule mama akamwambia mama, mama anasema wewe unaongea mambo ya maji, utapata wapi maji haya ya uzima? Kwa nini wewe ni mkubwa kuliko baba wetu Yakobo, ambaye Yakobo mwenyewe alituachia kisima hiki? Kwa maana alijua hatuwezi kukaa tu hivyo bila kuwa na maji, na kwa hiyo akatutengenezea kisima hiki kiwe msaada kwetu. Sasa utasemaje ya kwamba maji haya ya kwamba hayatusaidii? Una maji ambayo yataweza kutusaidia milele, kwani wewe una uwezo gani? Lakini Yesu akajibu, mama kuna mambo hakuelewa. Yesu alipokuwa akiongea, Yesu akamwambia, maji haya yangu si zile ambazo ninakuona nazo katika macho ya kiroho, hizi shida haziwezi kukwisha. Utakunywa ya maji, lakini kiu ya dhambi itaendelea kukufuata, itaendelea kukusumbua. Sasa kila kinaweza kusaidia mtu ni mimi nikupatie maji ya uzima ambayo niko nayo, ya kukatia kiu, ya kumalizia kiu ya dhambi, ya kuondoe katika kiwango fulani cha kuamini. Lazima uishi na wanaume na wakija bado unawabadilisha, wakija bado unaona hili si vizuri. Sasa yule mama anaendelea kuongea, lakini Yesu akamwambia ni sawasawa. Nyinyi wa Samaria mnaamini msicho kijua, ni sawa mnaongea mambo ya Yakobo. Yakobo ni wa Isaka, Isaka ni wa Ibrahimu. Na katika yale kuna mambo ambayo watu hawa wanaweza kufunguliwa, watu waachiliwe, watenganishwe naye. Sasa kile ambacho nimekuletea, nimekuletea uzima, na huu uzima kitu ya kwanza Yesu anamwambia mama, lazima uelewe Mungu ni roho. Na kama Mungu ni roho, hata kanisa la leo lazima tuamini Mungu ni roho. Na kama Mungu ni roho, mama akaambiwa ni lazima, ni sharti, ni sheria ya kwamba wanaoabudu huyu roho nao wawe katika roho. Kwa maana kama vile nilisema siku ya Ijumaa, watu wa roho hutambua mambo ya roho, lakini watu wa mwilini hawawezi kutambua mambo ya roho. Ukiona watu wanapigana hata kwa kanisa, ni kwa sababu kama vile tulielewa siku ya Friday, tukaambiwa kuna mambo tutanena ndani ya roho, hatuyasemi kwa sababu tunayaona. Mengine hata tukiambiwa na sisi tuyatende, hatuwezi kuyafanya, hatuwezi. Lakini kupitia roho ametujulisha ya kwamba Mungu anakuja, na atakapokuja atawapa msaada, atawasaidia, mtatenda mambo makubwa sana. Nitawaacha na sitawaacha kama yatima, nitawaachia Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu mkiwa naye, mtatenda mambo makubwa hata zaidi ya yale niliyoyatenda. Kwa hiyo wapendwa, tunapoongea juu ya Roho Mtakatifu, kuna mambo mengi ambayo tutayaangalia ama tunayaona. Jambo la kwanza kama
Nyerere. Ni vyema tutamani Roho Mtakatifu kila wakati. Hata wakati unajazwa Roho Mtakatifu kama wale mlijazwa siku ya Friday. Ni vizuri kuendelea kutamani Roho kwa maana Roho si kitu moja. Roho ni mgawanyiko wa vitu vingi. Haleluya. Ni mgawanyiko wa vitu vingi sana. Vitu vingi. Kuna chombo moja unaweza nunua. Ununue torch. Hii torch iko na screwdriver. Iko na ingine inaitwa nini? Ile ile bali inaitwa nini ile voice speaker. Sijui inaitwa keyboard. Hizi hiyo iko hapo. Iko na kisu. Mtu anaweza kula nyama nayo ama kata sukuma nayo. Kwa hiyo hiyo iko na kibiriti. Kupiga na kitu kadaa kuchoma utachoma na hiyo. Na kitu moja tu. Iko na torch, iko na kisu, iko na screwdriver, iko na spana. Lakini ulinunua ikiwa kitu moja. Unaangalia hii torch iko na vitu vingi sana. Inaweza hata iko na nail cutter. Hata iko na ile kafaya, kafaya ya kutengeneza kucha. Iko tu hapo. Ni kitu moja, lakini ni mgawanyiko wa vitu vingi na asitaji kazi moja. Hapana. Screwdriver haifanyi kitu kazi ya kutengeneza kucha. Haikati kucha. Screwdriver ni ya kufungua kitu fulani. Sasa wakati tunaongea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ako na kipawa. Ako na kipawa ya uponyaji. Ako na kipawa ya unabii. Ako na kipawa ya ukarimu. Ako na neema nyingi. Roho lakini ako na neema nyingi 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 sana. Kwa hivyo wakati tumejazwa Roho, tusitake tu kubaki pale kwa kunena na dini. Hata katika hizo dini taka kuongezeka. Sema amen. Dini siongezeke, isikae tu pale dini moja, uwe na dini nyingi. Katika zile dini pia tamani kutenda kazi ya Roho. Matendo ya Roho ni gani? Taka kujua kazi ya Roho inaweza kuwa kama gani. Kama ni uponyaji, chuma pia huyu Roho, si ulinijia, si uko ndani yangu, si umenipea dini, nipatie nguvu za kuponya, atakupatia. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwa hiyo hiyo Roho wengine hupewa karama za unabii, na ni huyo hiyo Roho wengine wanapewa karama za uponyaji, za imani. Unakuwa na imani. Kuna watu hawana neema ya imani, hawana imani. Kuna mtu naye anaamini hata kitu ambacho wewe ukiangalia unaona hakiwezekani, lakini yeye ukimuita anaamini kitawezekana. Hiyo ni kazi ya Roho. Sasa ile Roho ambaye tunaongea juu yake kwa Mungu ana kazi hii. Sasa mimi mama akaambiwa, maana kuna shida moja niko naye. Kwa maana ningewa mnaamini milima na mnaamini katika milima, lakini sasa Mungu si miti, Mungu sio milima, Mungu sio ile mashimo ya kuwa kwa ile kwa hizo milima. Yeye Mungu ni Roho. Roho naye sio Yesu. Hapana. Yesu alikuja duniani na mwili. Watu walimgusa. Hata mama mgonjwa walimgusa. Hata yeye mwenyewe aliweka mikono juu ya watu. Lakini sasa Roho ni Mungu. Huyu Roho ni spirit, ama spirit ni kitu hakina mwili, hakiziki, ni presence, ni uwepo. Kama ni uwepo, basi wakati ataitwa. Kuna mtu anasikia amepiga tu mahali. Kuna mtu anasikia ametetemeka. Kuna mtu anasikia kufurahi kwa sababu presence ikikuja imekuja. Bwana asifiwe. Ikikuja imekuja. Na wakati mmoja alidhihirishwa Roho Mtakatifu katika kitabu cha Yohana chapter 5, wakati yule Biblia inaongea juu ya mtu anayekaa kwenye kisima akingojea miaka 38 aponywe. Tunasikia pale malaika alikuwa anashuka. Hakushuka tu kwa maana kazi ya uponyaji ya Roho Mtakatifu. Alishuka na Roho Mtakatifu, si ya malaika. Kazi ya uponyaji si ya malaika, ni ya Roho Mtakatifu. Roho hutuma malaika, fanyeni hivi, enda ukafanye hivi, enda ukafanye hivi. Sio wakati alikuwa anashuka pale anayatibua maji, wote waliosikia ya presence ya Roho Mtakatifu walitumbukia pale na walienda na imani ya kwamba
anasha sifiri. Mtu ambaye unaona akona imani ya Mungu, huyo mtu pia akona roho takatifu. Ukiona mtu ameweka mkono juu ya mtu amepona na ameamini mtu atapona, huyo mtu akona roho takatifu. Kwa hiyo roho amegawanyika. Ziwe ni vipawa zinaweza uimbaji ni roho takatifu. Na kama baada nikasema unaweza kana jibu moja lakini omba kuongezewa. Paul anaongea juu ya roho takatifu anasema wakati wao wanafanya kazi za hizi vipawa zote anasema hii karama ya unabii ni kubwa sana. Na akasema sikutamani wote kuwa na hii karama. Lakini anasema ziko nyingi, usitamani kuwa na karama moja. Usitamani kuwa na kipawa moja. Omba, yeye atakuongezea. Na kile kinafanya tuongezewe ile karama tuko nayo ni kuaminika na ile moja tumepewa. Kwa hivyo kama ulijazwa na dini, ukikosa kuongea na dini, uwezi kuongezewa kipawa kingine. Bana sisi lazima uaminike kwanza na hiyo moja. Ukiaminika na hiyo moja, hiyo moja kuaminika nani kumaanisha nini? Utakuwa na kiu. Kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu wakati mtu amejazwa huwa anaachilia kiu ya unatamani kuomba, unasikia kila wakati kuna msukumo ya maombi. Sasa wakati unasikia kuna msukumo ya maombi, usiombe tu na lugha yako, unaanza na nilisema hivyo friend, unaanza kunena kwa dini. Kwa maana mimi nasema kwamba hizi ndimi hizo shetani nasikiani. Kwani wewe unataka shetani akusikize? Kwani unataka shetani ajue kitu ambacho uko nayo? Na mwenye shetani ni muacha, ni muhalimu, anakuja kuua, kuhalimu na kuiba. Sasa wakati unapeana siri zako zote kwa shetani, unapeana siri zako zote kwa shetani, kwani wewe ni namna gani? Utapea adui yako siri? Ati nenda kuta hapa usiku saa nane na ndiye pia anasema huyu mahali mtampatia ni kumuua. Unarudi unasema tu kwa hiyo kichaka hapa nitakuta saa nane. Sasa ukiambia adui watakungojea, wacha kunena na maneno unasikiwa na watu. Vile watu wanakusikia ukiongea Kiingereza ama Kiswahili na Kikuyu, hivyo ndivyo shetani anakusikia. Lakini ukitaka asikusikie, omba kwa dini, omba kwa lugha za roho, shetani atakusikia. Hautapatana na majaribu mingi. Kwa maana wakati umepanga chako na umeomba kwa dini, shetani hatakungojea. Hakuna barabara atakulinda asimame. Kwa maana haelewi, hakujua uliomba nini, kuitisha Mungu nini. Lakini wakati hauombi na dini, unaomba na lugha yako, shetani ashaelewa kila kitu. Heri nyamaze, heri nyamaze. Na hata kwa hiyo kwa shetani tu huangalia moyo wa mtu, unapanga nini, unakusudia nini. Ndio maana wakati mwingine hujaomba na hujaambia mtu kitu na unaona kimeharibika, kwa maana shetani pia ni roho. Shetani ni roho, si mtu. Hapana, ni spirit. Na hiyo spirit sasa inaweza kuchunguza. Haihitaji kuja na mwili ndio unyamaze sote. Na sitaambia, sitasema kitu maana huyu mtu atanisikia. Hapana, shetani ni spirit. Vile vile atakuchunguza, atajua kile unapanga. Sasa wakati atajua kile unapanga, anaweza akakutenga, anaweza akakuwinda. Na tunaanza kuangalia maandiko kadha, Matendo ya Mitume 5 pale mstari wake wa kwanza, wakati kazi ya Roho Mtakatifu ilianza, inaanzia chapter 1 na chapter 2 ya Matendo ya Mitume. Kutoka hapo kazi imefanyika. Nilikuwa nataka kuonyesha roho ni nini. Wale kule mama ameambiwa Mungu ni roho. Kwa hivyo Mungu ni roho, na wale wanaomwabudu lazima waabudu Mungu katika roho na katika kweli. Haleluya. Kwa hivyo wakati tunajazwa roho tutakojea nini? Kitu ya kwanza, mtu aliyejazwa roho kuna heshima kumpokea. Heshima. Roho huleta heshima fulani. Watu watateseka, hawatasukuma. Kwa hiyo ni heshima za kimwili na dunia. Lakini kija katika Roho Mtakatifu, mtu yote akijazwa Roho Mtakatifu kuna heshima fulani ambazo atapokea. Hakuna vile utaacha mtu aache tuombe jambo hili na tuamini. Na muamini litendeke akose kuona Mungu ndani yako. Si ni kweli? Si mtu ataona Mungu ndani yako na kuheshimu kwa sababu mtu huyo mimi namuomba kwa sababu kama imani nyingine kali sana. Tuliombea hapo hapa na litendeke. Utapokupata pata hicho. Matendo ya Mitume 5 inasema nini? Mstari wa kwanza.
Inasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na mkewe Safira chadione ni mstari gani ni natafuta mstari ni mstari wake wa 29 sio moja si verse 1 ni chapter 5 verse 29 Baada nasema Petro na wale mitume wengine wakajibu imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu Mungu baba wa baba zetu aliyemfanya Yesu ambaye ninyi mlimuua kwa kumtundika kwenye msalaba Mungu alimtukuza akamweka mkono wake wa kuume kuwa kiongozi na mwokozi ili awape Israeli toba na msamaha wa dhambi nasi tu mashahidi wa mambo hayo hivyo hivyo na Roho Mtakatifu ambaye na Mungu amewapa wale wanaomtii wale wajumbe wa baraza na wazee waliposikia hayo walijawa na ghadhabu wakataka kuwaua wale mitume lakini Farisayo verse 34 unaona ingawa na watu wanasikia wanaambiwa vibaya lakini Farisayo mmoja mtu msomi sana mwanasheria mkubwa mtu anaogopwa na Wayahudi na kila mmoja anamheshimu na anamogopa akawanyamazisha akawaambia pana kwa maana wao wako na Roho Mtakatifu na wamenitaja heshima yao lazima ionekane haya kubeba pepo hivi tu wao hawaogopi kwa maana kwa kija Paul anasema hatukupewa roho wa uoga kwa hiyo mtu aliye na roho si uoga hapana ataongea kitu mbele ya kila mtu hata waogopa atasema kile anapaswa kusema atakwambia na atakuogopa uwe na pesa uwe kiongozi uwe na mamlaka mtu aliye na Roho Mtakatifu hata waogopa hizo zote hiyo zote ataongea katika chia chochote uko nacho atakuongelesha bwana sifiwe sasa pale bali nasema Farisayo moja yeye akasimama na aliposimama bali nasema ya kwamba mstari kwa wale wajumbe wacha tu 34 lakini Farisayo mmoja jina lake Gamaliel aliyekuwa mwalimu wa sheria kwanza alikuwa mwalimu alikuwa ni mwalimu ni lecturer ni professor Biblia inasema aliyeheshimiwa na watu anaheshimiwa kwa sababu gani kwa sababu ya masomo kwa sababu ya pesa kwa sababu ya cheo lakini hana roho Biblia inasema aliyeheshimiwa na watu wote akasimama mbele ya baraza akawaambia akaamuru wale mitume wote waletwe nje wapelekwe nje kwa muda sasa akabaki na ile timu ya wazee na ndipo akawaambia wajumbe wa baraza enyi watu wa Israeli fikirini kwa uangalifu yale mnayotaka kuyatenda kwa hawa watu kwa maana wakati uliopita aliinuka mtu mmoja jina lake Theuda ambaye alijitai kuwa yeye ni mtu maarufu akawapata wanafunzi wapatao 400 aliyowaambia tena aliyowaomba tena naye aliyoomba nao tena lakini alikuwa na wanafunzi wake wote wakatawanyika na kupotea baada yake alitokea Yuda Galilaya wakati kule walikuwa orodha ya watu akaongozwa na kundi la watu kuanzia yeye naye aliuawa na hao wanafunzi wake wakatawanyika kwa hiyo kwa shauri hili nina mashauri habari ya jambo hili jiepusheni na watu hao waacheni waende zao kwa maana kama kusudi lao lina shughuli na shughuli yao imetokana na mwanadamu haitafanikiwa lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hautawaweza kuwazuia watu hawa badala yake utajikuta unapigana dhidi ya Mungu Biblia inasema mstari wa 40 wakapokea ushauri wa Gamalieli wakawaita mitume
ndani wakawaamuru wachapwe mijeredi kisha waagizwe wasinene tena kwa jina la Yesu nao wakawaachia waende zao. Wale mitume waliotoka nje walipotoka nje barasa wakiwa wamejaa furaha, walitoka nje barasa wakiwa wamejaa furaha kwa sababu walihesabiwa kustahili kupata aibu kwa ajili ya jina la Yesu Kristo. Tukiangalia neno hili, huyu mtu anaitwa Gamalieli, kama vile nimesema, ni mtu ambaye alikuwa maarufu sana, na mtu alisikizwa, na mtu alikuwa na heshima zake. Na kwa sababu hapa mitume pia wako na Roho Mtakatifu, hakuna vile ambavyo wangeweza kuuawa kabla ya wakati wao ama kabla ya kutimiza kusudi la Mungu. Mtu aliye na Roho Mtakatifu lazima atimize kusudi la Mungu. Ikiwa kifo itakutafuta, haiwezi kwa sababu hauko peke yako. Hauna damu na nyama peke yake. Lakini ndani ya damu na nyama kuna Roho Mtakatifu. Sasa nikasema Roho Mtakatifu huleta heshima. Unaheshimika ukiwa na Roho Mtakatifu. Hautajitafutia heshima. Roho Mtakatifu atakupatia heshima. Nazo heshima hizi zinatokana kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuelewa ni karama gani, ni kipawa gani ambacho umepatiwa na Roho. Sasa wakati umeelewa kipawa chako ndani ya Mungu wa Kristo, ukielewa karama ambayo umepatiwa ndani yako, kutoka hapo uitilie maanani, uiombee, uombee hiyo kipawa na karama. Ukisha ziombee zifanye kazi ya Mungu, kwa maana karama na vipawa na hizo zote ni za kufanyia Mungu kazi. Wakati unafanya kazi, yale matendo na ule uwezo na udhihirisho wa ile karama na kipawa utakapoonekana, lazima utapata heshima. Watu watake wasitake, wanataka kuwaibisha hawa watu na kuwapiga, lakini katikati ya kuwapiga hizo mijeredi waliwapiga, wao walipata kutetewa na mtu ambaye hawakumlipa, wa mtu ambaye hawakumjua wao. Lakini wale Wayahudi wanaopiga mitume ndio waliojua huyo mtu. Inawapata kwa maana kuna roho anayekupigania. Bwana asifiwe. Kuna roho anayekupigania. Yesu akaambia mitume, wakati mtapelekwa mbele ya wale wa mahakimu, mbele ya wale wanataka kuwakatia kesi, msijitetee, msipange vile mtakavyosema, kwa maana Roho Mtakatifu ataenda mbele, atawasaidia vile mtasema, atawatetea. Kwa hivyo mtu aliye na roho, vita zake chache sana, vita zake ni rahisi sana. Lakini kama utapigana bila roho, kama utajazwa Roho Mtakatifu, utapigana vita zako na mwili na damu, na mwili na damu. Kulingana na kitabu cha Wakorintho wa 2:10, mwili na damu haiwezi kupigana vita za kiroho. Bwana asifiwe. Kwa maana mimi nasema kwamba ikiwa tunaenda katika mwili, lakini hatufanyi vita zetu katika mwili. Tuko na silaha ambazo zimetengenezwa katika ulimwengu wa roho. Sasa ulimwengu wa roho tunaweza kupokea silaha za roho, na tukipokea silaha za roho, basi tutaweza kuzima, kulingana kitabu cha Efeso 6, mishale yote yenye moto ya yule mwovu, kwa maana inatengenezwa katika ulimwengu wa roho. Kitabu cha
hiyo hiyo Matendo ya Mitume 19:11 11:19 verse number 11 tunaona Paul wakati amejazwa Roho Mtakatifu alifanya kazi mbili sana, na tutaanzia tu verse 4 kwanza alafu tukuke hizo mistari zingine. Biblia inasema hii mstari wa 4 Paul akasema tuanzie verse 2 19 ama tuanzie verse 1 19 verse 1 wakati ya Paul akiwa huko Korinto, Paul alisafiri sehemu za bara na akafika Efeso. Huko akawakuta wanafunzi kadhaa, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, hapana, hata hatukusikia kwa kuwa kuwa kuna Roho Mtakatifu. Hatukusikia kuwa kuna Roho Mtakatifu. Mstari wa tatu, ndipo Paul akawauliza, je, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakajibu, kwa ubatizo wa Yohana. Paul akasema ubatizo wa Yohana ulikuwa toba. Aliwaambia watu wamwamini yeye atakaye kuja baada yake, yani Yesu. Waliposikia hayo wakabatizwa katika jina la Yesu. Na Paul alipoweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akawashukia, nao wakanena kwa lugha mpya na kutabiri. Idadi yao ilikuwa wapata wanaume 12. Tunaona pale Paul ameshuka, ameenda bara. Ile Biblia inasema akafika upande wa Efeso. Na wakati amefika Efeso, amekuta watu wameokoka na wameamini ubatizo wa Yohana. Yohana alibatiza watu kwa maji, lakini aliwaahidi mambo ya kwamba Yesu atakuja nyuma yake. Yeye anawabatiza kwa Roho na moto. Haleluya. Sasa akawaambia ni sawa, hiyo batizo ilikuwa sawa, lakini sasa kuna kitu kinaitwa dini. Kuna kunena na lugha, hiyo mtaweza kwenda bahari, mtaweza kupigana na ufalme wa giza, hamtashindwa, hamtakuwa watu wa kugaili, hamtakuwa watu ambao hawana imani katika hii nchi, hamtakuwa watu ambao hawaheshimiki katika hii nchi. Kwa hivyo mnahitaji kuwa na ubatizo wa Roho ili mapepo ya Mungu ya uponyaji, miujiza zionekane ndani yenu. Lakini kama hamna Roho, matendo ya ishara na miujiza haitaonekana. Kwa hiyo mtahubiri tu, ni sawa mmebatizwa, lakini mtahubiri tu, hakitaonekana kitu chochote ndani yenu, hakitaonekana matunda ya uponyaji na nguvu za Mungu. Lazima mbatizwe na Roho. Nao wakasema, hatujasikia habari za Roho Mtakatifu. Na hata wewe unaweza kuwa hujawahi sikia faida ya Roho Mtakatifu, unasikia akitajwa na hujawahi sikia faida. Ya kwanza ni kuambie Roho Mtakatifu ni ahadi. Sema amen. Ni ahadi ambayo imeahidiwa kanisa. Mtu yeyote anaenda kanisa ama akaokoka, mtu aokoke. Sasa huyo ni kanisa la Kristo. Ukishapeana maisha yako, umekuwa hekalu. Sasa ukiwa wewe ni mtu ya Mungu, uko na ahadi, umeahidiwa, umeahidiwa. Leo tuko na vyama za kisiasa ambazo zinagombea ufalme. Hii chama inataka kuwa ndio itatawala, hii chama inataka kuwa ndio itatawala. Sasa kuna wale nao pia wako na vyama zao, wakati wanaenda kujeni zile pati, ile pati moja, wanauliza tutapewa nini? Kuna kuwa na memoranda, wanaandikiana, tutawapea ministeri ine na nini, tutawapea ministeri ine na nini, tutawagawia hii ministeri hii, tutawapea kwa hiyo chama yenu. Sasa wakati wanapima wanasema, bado hiyo ni chache sana, hatuwezi kubali. Mnataka gani? Sisi tunataka hii, sisi tushaandika yetu memoranda yetu, kama mnataka tuwajue tuweze kuwapigia kwa basi someni yetu, mnaangalia basi, ukisha agree basi mnakuwa pati moja. Sasa naye Mungu ametuahidi kwa hilo tofu, mtapewa Roho Mtakatifu, na wakati atakuja juu yenu hiyo Roho Mtakatifu, yeye atawasaidia, yeye atawasaidia, atachukua vita zenu zote, atachukua
huyu roho ndiye atapigana. Sema amen. Baada ya mimi kutafuta daktari awaponye, roho atawaponya. Bwana asifiwe. Baada ya mimi kujipiganisha na kibahatisha, hii kazi itatupea pesa ama atupati, roho atakupeleka naye kwa ile kazi already amepanga, utafanikiwa. Haleluya. Baada ya dawa ikusumbue ufungulize, huyu ndiye tunaweza tengeneza goma na yeye ama atarudi akigeuke. Hapana. Roho atakupatia yule aliye abahatishi yeye anajua huyu ndiye mume wako. Wako akinakubahatisha sasa wewe ni utaangalia wakati umeahidiwa hizi ahadi ziko sawa. Bwana asifiwe. Ninyi ndio roho ziko sawa hizo ahadi. Ukiahidiwa hizo ahadi ulipoingia kwa hiyo wokovu uliona kama zitakusaidia baada ya kupigana vita zako upiganie iko sawa kupiganiwa si ndio? Bwana asifiwe. Ukipiganisha kingine atakata ukufe kabla hujapata akupende tajiri iko sawa. Yaani yeye ataenda mbele zenu atawasawazishia njia atawasaidia. Ni msaidizi. Bwana asifiwe. Ni msaidizi. Yeye atawasaidia na yeye si msaidizi ambaye hana uwezo. Sema ni msaidizi ambaye ni mpausa. Tunaona kaka wale ni mapepi nani hapa wakubwa leo akiwa akichukua mtu tia kawaida hapa hapa piga ni sinana sasa hivi leo ameka isiende vibao. Mimi nataka kuwa kwa bahati, mimi nataka kuwa isiende kwa Nakuru, nataka kuwa kama Nakuru. Na watu wa kawaida wengine hata mlisoma na wao, wengine ni watu unajua, wengine hata unajua udhaifu wao. Bwana sifiwe. Wengine hata hajawahi kuongea mtu hata hajawahi kukana mtu ananyamazaga tu unichague tu. Siku atachaguliwa kikatiba lazima apatiwe security. Hata kama ni wewe, hata kama ni kijana yako, siku anachaguliwa security inakuja automatic. Hata kama ni yeye anapewa bodyguard yake na askari ako na bunduki akiji mikono tupu akiji yeye sasa ako pale kupigana vita ni hapa ya huyu bosi wake, huyu mtu ambaye ana mamlaka, huyu mtu ambaye ameitwa aweze kuongoza watu. Sasa anakuja na silaha na ukileta fujo unaona huyu bodi kanaleta mkubwa wake nyuma anakuwa mbele anapia kunyamaza na mpoe mpoe. Na huko kuna mwingine si mmoja na mwingine anatafuta vile huyu ataingia kwa gari waanze kuondoka, maana ameona hapa kumeleta shida. Na hawa watu hawa watu wenye wanaleta hii makelele wakitaka kupiga wewe pia mawi nani huyu mkubwa hawana silaha. Silaha yao labda wachukue mawe na mchanga watupe, lakini sisi tuko na risasi. Badala ya tuwaue tuepushe mtu wetu na hii majanga kuliko tumalize watu. Roho Mtakatifu akija juu yako kupigania. Bwana sifiwe. Yeye ni msaidizi. Wewe endelea kutangaza habari njema, ninamsaidia. Anakwambia wewe endelea, endelea tu. Pitia hii njia. Sema mkuu wa Mungu niko na wewe, mimi nitakusaidia. Na niposa pale tunaona wale wakiachwa Yesu aliwanenea maneno haya. Biblia inasema lakini mtapokea chapter 1 ya hiyo Matendo ya Mitume. Aliwaambia acha tusome basi. Biblia inasema mitume walipokuwa wamekusanyika pamoja wakamuuliza Yesu, Bwana, je, huu ndio wakati wa kuwahamishia Israeli ufalme? Yesu akawaambia, si juu yenu kujua nyakati na majira ambayo Baba ameyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi kote na Samaria hadi miisho ya dunia. Sasa hapo ndio sisi nasi tunaingilia, tunapokea Roho Mtakatifu. Tusema hivi, tunaona naye wakati Petro alipokuwa kimbili, tunamwona anashuka mpaka kwa watu wa mataifa. Na wakati anashuka mpaka kwa watu wa mataifa, anamdhihirisha Mungu na anamdhihirisha Roho Mtakatifu. Tusome maandiko machache kwa sababu ya muda katika ibada hii ya kwanza. Tunaona Matendo ya Mitume 9
tulitaja siku ya Friday kwa wale walikuweko. Tunaona mtu anaitwa Saul. Sauli Biblia inasema ya kwamba alikuwa muuaji wa kanisa. Yeye alipewa pesa alipokuwa na makuhani wala watu wa dini ambao hawakupenda injili ya Kristo ihubiriwe kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na leo ini kitu kila kanisa mnapaswa kuelewa ya kwamba wakati kanisa liko na nguvu za Roho Mtakatifu, miujiza itatendeka. Na wakati miujiza itatendeka, wale watu wa nyama na damu, wale watu hawaamini nguvu za Roho Mtakatifu, lazima watainukia kanisa. Kwa hivyo hii si vita ya kwanza ambayo tunapitia leo. Tunaitwa majina, tunatukanwa, tunaambiwa, tunaharibiwa majina. Si ya kwanza, hata kwa mitume ilikuwepo. Wakati nguvu za Mungu zilianza kutembea na Yesu mwenyewe, watu wakasema anaponya watu kwa nguvu za mapepo wale wakubwa, kwa nguvu za Belzebuli, wakamtukana. Wakati mitume nao wameanza kuhubiri injili, nao tumesikia baka walipigwa vita, walijaribu kunyamazishwa. Na sasa tunaona yule aliyetumika sana kufanya hii kazi ya kunyamazisha mitume na kanisa lote liko na nguvu za Mungu, kama si kanisa hizo za hawa watu wa nyama na damu, yule aliyetumwa kuwamaliza ni Sauli. Na kwa Sauli sasa hapa hii chapter 9 ni wakati anakutana na Yesu. Na Biblia inasema kwamba huko Dameski, wacha tuanze mstari wa 9, alikuwepo mwanafunzi mmoja jina lake Anania. Bwana alimuita katika maono, Anania, kajibu mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, mstari wa 11, ondoka uende katika barabara iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu kutoka Tirasa jina lake Sauli. Wakati huu anaomba katika maono, amemuona mtu aitwaye yeye Anania akija na kuweka mikono juu yake ili apate kuona tena. Anania akajibu, Bwana, nimesikia kutoka kwa watu wengi habari nyingi kuhusu mtu huyu na madhara yote aliyowatendea watakatifu wako huko Yerusalemu. Naye amekuja hapa Dameski akiwa na mamlaka kutoka kwa viongozi wa makuhani ili awakamate wote wanaotaja jina lako. Lakini Bwana akamwambia Anania, nenda mtu huyu ni chombo changu kiteule nilicho kichagua apate kulichukua jina langu kwa watu wa mataifa na wafalme wao na mbele ya watu wa Israeli, nami nimemwonyesha jinsi impasavyo kutekeleza kwa ajili ya jina langu. Tukiangalia neno hili tunaona mtu mmoja anatajwa hapa, na tulisema hii siku ya Friday. Anania si mmoja wa wanafunzi wale 12, hajajumulishwa katika idadi hii, lakini alikuwa ameokoka na amejazwa Roho. Na sasa wakati Sauli amemwamini Mungu, amemwamini Kristo Yesu, Biblia inasema akiwa yeye amekaa katika mji wake, akaitwa na Roho Mtakatifu kupitia maono, akaambiwa, Bwana, itakubidi uondoke. Kwa hivyo Roho Mtakatifu, wakati umejazwa na Roho, Roho unena hata katika ndoto. Ukiwa umejazwa Roho, Roho Mtakatifu atakunenea kupitia ndoto. Anajua nini sasa, na anaweza kukunenea sauti, anaweza kukunenea kwa neno, anaweza kukunenea kwa ndoto au kwa maono. Na hapa tunasikia amenunenea huyu mtu, kwa maana kitu Roho anataka ni mtu tu ajitakase. Wakati umejitakaza, Roho Mtakatifu ajali wewe ni mweusi, wewe ni mweupe, wewe ni mweupe, ni mfupi, wewe ni mrefu, wewe umesoma, hujasoma, wewe una bidii au una pesa ama ni maskini, Roho hajali. Hajali. Roho ukijitakaza, uwe mtoto, uwe mtu mzima, uwe mtu mkongwe, bora umejitakaza. Tumesikia pale Biblia ikisema wewe ni chombo. Na kitabu cha Timotheo Paulo akasema kila chombo kikijitakaza, Bwana asifiwe, kila mtu akijitakaza, roho yake, mawazo yake, mtu akijitakaza atafanyika chombo cha kazi
maru kwa sababu ya Mungu. Sema hivyo. Kwa hivyo Roho Mtakatifu akisha ingia ndani yetu, anakataka tukiwa wadhaifu kwa ajili ya hii, kwa ajili ya ile ijao umeokoka. Kuna madhaifu mengi sana kama una roho. Roho Mtakatifu anakutana nazo. Anakuja sasa na kuamua hiyo mjengo. Anasema hii mjengo ya samani, una imani, sasa anataka uwe na imani. Umekuwa mtu ambaye hutaki maombi, sasa anabomoa hiyo roho ya kutotaka maombi. Neno halikusaidii, kuna watu wasaidii na neno. Kama una Roho Mtakatifu, neno litanenwa na usipokee, maana wewe ni mtu wa mwili. Sasa ukiwa mtu wa mwili na damu na una roho, inenwe neno kupitia uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu, hauwezi lishika. Kwa maana Biblia inasema watu wa mwilini hawawezi kuchukua mambo ya roho. Sawa. Lakini watu wa roho watajiashika mambo ya Mungu. Ndio msikilize mama ameambiwa, Mungu ni roho. Na wewe kama unataka kumjua Mungu, uwezi kumjua Mungu na mwili. Mama Msamaria anaambiwa, Mungu ni roho. Na kama unataka kumjua, lazima uamini mambo ya roho na utajue roho ukujue Mungu, kwa maana Mungu ni roho. Kama unataka kumwabudu Mungu katika roho na kweli, lazima uwe na roho, maana ndio itakusaidia hata tabia za kiroho, tabia za maombi, tabia za Mungu. Roho Mtakatifu ataweza kukuonyesha. Hapa tunasikia Anania anajaribu kukataa, anasema huyu mtu tumesikia habari zake ni muovu, ni mbaya. Hata juzi wameua Stefano, kwa maana Stefano akipigwa na mawe, inasemekana kwamba alikuwa hapo. Sauli alikuwa pale na alikuwa anachangia pakubwa. Stefano pia atauawa. Na kwa hivyo walisikia habari za watu wengi walikufa kwa mikono ya huyu Sauli. So wakaanza kukataa. Anania anakataa, anasema bado huyo mtu achane tu na yeye, kwa maana hata tumeshajua kwamba makanisa ya Dameski sasa yuko hajafika na ametumwa. Hata amekuja ajaze roho, hajakuja abatizwe, hajakuja kusikia habari ya Yesu. Ametumwa barua yenye imeandikiwa na wakuu wa makuhani ni ya kuja Dameski kuitesa kanisa sasa. Na kwa hivyo tunajua, tumegojea huyu mtu alikuwa Dameski, tumegojea tukijua kuna barua amepewa kwa ajili ya kanisa la Dameski. Na kile Yesu akamwambia pana, akamkemea, akamwambia Anania, nenda mtu huyu ni chombo. Wacha kusema kweli. Enda ukaombea huyo mtu. Naye Saul ama sio, kwa maana ameitika Paul. Amesha geuzu, na katika kugeuzu kwake ni kipofu, hata haoni. Ila nuru ilikuwa mchapa, hakuona tena. Na kuanzia hapo akaanza kuomba, akaingia kwa fasti. Akaanza kuomba. Kwa hivyo ilikuwa anaakuwa hapa Anania anaakuwa ako siku ya tatu akiwa amefunga. Kwa maana kuna kitu ninataka kumwambia. Na hiyo kitu kimetajwa pale juu. Akaambiwa nimekichagua apate kuchukua jina langu kwa watu wa mataifa, wafalme wao na mbele ya watu wote wa Israeli. Kwa hivyo Mungu amemwambia kazi hizo tatu. Watu wa mataifa ilikuwa hawahubiriki neno na ni sisi. Na hata Petro mwenyewe hakutaka maneno ya watu wa mataifa. Hata kuna mahali Paul anasema nilitembea Petro hadharani. Kwa maana tukiwa huko anaongea ubaya ya watu wa mataifa. Akienda kwa watu wa mataifa anawaambia wokovu huu unawafaa. Akituona anataka kuondoka haraka kwa hawa watu wa mataifa, asisemekane alikuwa na tulikuwa alikuwa na hawa watu wa mataifa. Sasa akamkemea. Na tukiangalia hapa sasa kuna kazi tayari Mungu ameyasaini juu ya hapo. Na hiyo assignment ambayo anapatiwa hawezi kuipokea kama ana roho. Assignment ya kutenda miujiza na ishara na maajabu ili watu wa mataifa, kwa maana wao hawakiamini wasipoona miujiza ikitendeka. Sasa itabidi afunge. Naomba uwezi kukaa tu hivi uwe mtu ya kula kidheri ugali ukisema tu Yesu ni Bwana na ninataka Mungu anijaze na uponyaji, niwe naombea watu wanapona, niwe naombea watu mapepo yanawaachilia. Ati sasa wewe kwa ugali yako uombee watu wapone. Sasa huyu ni Paul anajua wewe kitu ya kwanza utaingia kwa maombi na hautatoka. Ni fasting, nitakwambia kile nitafanya.
alipoomba siku ya tatu ndio huyo akatuma nani akamwambia ende kwa kiliko. Na Biblia inasema yeye naye akaenda. Na wakati alipoenda maandiko yanasema ya kwamba akamkuta. Alipomkuta akamnenea. Hebu tusome 17. Kisha Anania akaenda akaingia mle nyumbani akaweka mikono yake juu ya Sauli akasema ndugu Sauli, Bwana Yesu aliyekutokea jiani amenituma kwako ili upate kuona tena na ujazo Roho Mtakatifu. Ghafla vitu kama magamu vikaanguka kutoka machoni wake wa Sauli, akapata kuona tena, akasimama akabatizwa. Kisha akala chakula akapata nguvu tena. Sauli akakaa siku kadha pamoja na wanafunzi huko Dameski. Tunaona pale alijazwa Roho, na tukasema si lazima kwanza ubatizwe ujazwe Roho. Sauli alijazwa Roho, alibatizwa na Roho Mtakatifu kabla ya batizo la maji. Inategemea kiu yako na tamaa yako ndani ya Mungu. Tutakwenda kubatizwa hivi karibuni, mvua ikianza kwa maana mahali tutabatizia watu. Sisi tunaamini kubatiza watu kwa mito inateremsha maji. Heri tukitafuta hata kama itapatikana nyahuru, tukupeleke mahali maji inapita. Hiyo ndio imani yetu. Sasa hakuna maji tu ya kiangazi, lakini kwa imani kwamba Bwana atusaidia kama wiki labda moja mbili tutakwenda kubatizwa. Sasa hizi zote ni moja za qualifications ambazo mtu akiokoka anastahili kuwa nazo. Na Sauli amepokea kwanza, anawekewa mkono, miujiza inamtendekea, ameona. Anaambia yeye kwa mtu mwingine, ilikuwa kitu ya maajabu sana, hata yeye mwenyewe alistuka. Alipoona ameweka mikono juu ya mtu na kipofu ameona, hata yeye alitetemeka na akashukuru Mungu. Kutoka hapo Sauli naye kwa sababu amepata katika njia ya miujiza, ameponywa kimiujiza, naye Mungu amemjaza Roho, Roho wa ishara, maajabu na miujiza. Kwa hivyo wakati tunajazwa Roho, hatujazwi Roho tu tukae hivi, tunajazwa Roho tuingie kwa kazi. Sema amen. Tuingie kwa kazi. Kazi ya Mungu ni kazi ya imani. Yaani chochote unaamini Mungu kitatendeka, kama uko na Roho inatendeka. Kiamini magonjwa itakwisha, kiangalie inaangalia. Kiamini ni kazi ya mapepo imetendeka hapa, na lazima tuiangamize, ukiachilia uwezo wa Roho Mtakatifu. Kazi hiyo yote itavunjika. Tujazwe Roho tukae hivyo. Na kwa sababu ya muda, nadhani mambo mengine tutaendelea kuangalia wiki ambayo tunaingia, ili tuone kazi za Roho Mtakatifu. Kwa sababu ni nyingi vile nilivyosema, na hakuna mtu anapaswa kukosa Roho Mtakatifu. Ukikosa Roho Mtakatifu utakuwa kwa shida kubwa sana, utakuwa kwa shida kubwa sana, hata ya ule uzima wa milele kuna shida. Tukisoma hapo, tusome hiki ya mwisho, Romans chapter 8, tusome mstari wake wa 8. Ama tusitwazia tano. Tano inasema, kwa maana wale wanaoishi kwa kufuata mwili husiweka nia zao katika vitu vyote vya mwili, lakini wale wanaoishi kwa kufuata Roho husiweka nia zao katika mambo ya Roho. Kwa maana kwa kuwa kuna nia ya mwili, kwa kuwa kuliko na nia ya mwili ni mauti, bali kuwa na nia inayoongozwa na Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui na Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Wale wanaotawaliwa na mwili hawawezi kumpendeza Mungu, hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ninyi hamtawaliwi na mwili, bali ni Roho, ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Mtu yeyote ambaye hana Roho wa Kristo, yeye si wa Kristo. Na kama ikiwa umeokoka na hauna Roho, ujajazwa Roho, usiwe na shida. Shida yako inaweza kuwa moja, uamini mambo ya Roho na utaki kujazwa Roho. Sasa wewe huwezi pata Mungu, huwezi pata Biblia, huwezi pata uzima. Lakini kama uko hapo na ujajazwa Roho na unatamani siku moja ujazwe, uko kwa njia hiyo sawa. Endelea kutamani. Endelea kabisa kutamani, na kumwambia hata kama siku ijayo Friday, leo ni siku ya jazo.
Leo usipojaza, unaambia utakani na imani. If hii sana na kitu nitajaza kwa maana ninangojea. Ninatamani kwa maana ya mwili. Biblia imetuambia na ikatuhakikishia mtu wa mwilini hata afanye nini hawezi kumtii Mungu. Hawezi. Utamtii. Unaona hata kushinda kutoa fungu la 10. Leo unatoa fungu la 10, sasa unaona kama una pesa za kutosha na nini tu ndio mkate nazo. Unasema acha tutumie mkate break fast nazo. Ni mwili. Hata hiyo mkate inakulika na nini? Na mwili. Hata hizo pesa zinatumiwa na nini? Na mwili. Mtu wa mwili hawezi kumpendeza Mungu hata dakika moja. Kila wakati utimiza mapenzi na makusudi ya mwili. Lakini mtu aliye na roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, kitu ya kwanza lazima awe na hofu. Unakuwa na ile fear, uoga wa Mungu. Ukiona hapa nitapotea, hapa nitakukwaza Mungu, unasema wacha nikae hapa. Ukiona hapa utafanya kitu ikose kumfurahisha Mungu, unasema hii kwa maana huko ndani. Tusiona na mimi tukati ya muda kwa ibada ya kwanza, tumwambie Mungu, tusimwambie tunatamani roho. Abia Mungu natamani roho mtakatifu. Mountain of Glory Redeemed TV. The God of this altar answers prayers.